Baada ya kupatikana na hatia ya ufisadi, utumizi mbaya wa ofisi na ubadhirifu wa fedha za umma wakati wa mashindano ya Olimpiki ya Rio nchini Brazil mwaka 2016, Hassan Wario na mshtakiwa mwenza Steven Soi walifikishwa katika mahakama ya ufisadi ya Milimani kuhukumiwa. The court has taken into account that both officers are the first offenders. Hakimu mkuu Elizabeth Juma amesema Soi ambaye ndiye mshukiwa mkuu na Wario walikuwa na wajibu wa kuhakikisha utumizi mzuri wa fedha za umma. Wario alipatikana na hatia ya kujumuisha watu watatu katika msafara wa timu ya Olimpiki ilhali hawakuwa katika timu. Hata hivyo, Wario amelipa faini aliyopigwa ya shilingi milioni 3.6 na kuachilia huru. Both accused persons were now complying with the orders of the court. Mtuhumiwa mwenza wa Wario, Steven Soi, amehukumiwa kifungo cha miaka 12 gerezani au faini ya shilingi milioni 105.5. Soi alikuwa afisa katika kamati ya kitaifa ya Olimpiki. Wawili hao wana muda wa siku 14 kukata rufaa. Philip Murutu, Runinga K24, Nairobi.